ole. Misiwezi kula paka aliyeye, tena nimlishe kwa kijiko, imbo ni muimbe, kama kuna joto ni mpepe, ni mpepe. Najulikana kwa jina la Ide. Kwa siku ya leo napenda kuwaambia kuhusu, napenda kuwajulisha kama tuko location kwa sasa tunafanya movie mpya ambayo inaitwa Samahani Wanangu. Samahani Wanangu ni movie ambayo inaongelea mambo ya familia, hiyo mafamilia pamoja na mapenzi. So napenda kuwaambia kwa wale ambao mlikuwa mkisubiri kazi zetu au kazi yetu, hii ni moja kazi ambayo watu wote najua mtaifurahia. Kwa sababu ni maakta ni wale wale mnaowazoea, lakini uigizaji ni tofauti. Wanafanya kazi nzuri sana. So utegemee kazi nzuri, muipokee, mtoe support kama jinsi mnavyozidi kusupport Marekani sana. Tunawashukuru watu wa Marekani. Hata Uingereza pia mnazidi kusupport na hata Afrika nzima. Asante sana. Kwa jina naitwa Slay Fataki. Mama wa movie wa Umoja Show. Ndio mimi. Kimuona mwingine photocopy. Kama ushagambiwa, kama ushagasikia. Kwa hiyo leo nataka ujionee. Tupo kwenye promotion za movie mpya ambayo tunaiandaa kwa sasa. Si muda mrefu sana mtaiona ipo hewani. Jamani, mtafurahia. Movie hii inaitwa Samahani Wanangu. Sawa jamani. Movie ina mambo mengi sana. Isitoshe sio movie mbaya kusema labda nikiwa na wanangu siwezi nikaiona, hamna. Ni kipindi kirefu sana mlikuwa mnasubiria movie yetu mpya. Na hatimaye tupo location kutengeneza movie mpya inayoitwa Samahani Wanangu. Ni movie nzuri na ina mafundisho mazuri yenye itawafanya mgeuke na mpate kubadilika kupitia Umoja Show. Hatujachoka bado, wala msione kwamba tunakaa kimya, msizani kwamba hatufanyi kazi. Sisi ni binadamu, tunafanya kazi zingine. Hii ndo kazi yetu na tunaifanya kwa makini sana. Ningependa kuwashukuru ninyi fans wetu Umoja Show. Hapa tupo katika location lit. Tunaandalia kitu kizuri ambacho kinaitwa Samahani Wanangu. Nafikiri mtajiuliza maswali mengi, samahani, kwa nini Samahani Wanangu? Kwa sababu nafikiri ya kwamba hakuna au hujawahi labda hujawahi kumuona mzazi wote ulikuomba mtoto wake au watoto wake msamaha. Hii filamu ni filamu nzuri, itafundisha jamii zetu. Kwa jina mpe naitwa Mawa Miekano. Naishi Bradford, hapa niko liti, niko location. Ngewaomba msubirie na wala msuazie la pese tuko kimya. Lakini kwa hili mnabidi mtusubirie. So, the movie is coming soon. Hi guys, this is Sam here. We in lit. We doing another film from Umoja Shop which is coming soon. So stay tuned guys with your TV, with your YouTube, because this film is gonna be epic. I know a lot of you, our fans, are waiting and are questioning yourself why are we quiet. So the quiet, being quiet is nearly over now because we have a new film coming soon. Myself, I'm the actor in that film, and I'm called Leon. Leon, you know? Leon. Action! Why did you squeeze the target for your money? Bueno. Ay, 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 mama. Mama, kama utaendelea na huyo kijana wako.